hati. Oda, oda, oda. Chini nataka kuongelea naongelea kuhusu Gachagua. Gachagua kitu ya kwanza, Gachagua akona laana ya Mama Ngina. Gachagua alienda, alitumana watu waende waibe kwa shamba ya Mama Ngina. Gachagua enda ukiri dhambi senye ulitendea familia ya marehemu Kenyatta. Hiyo ndo laana inakufuata. Gachagua, wacha kutafuta sympathy kwa Wakenya. Wewe ndio uliimba. Sasa hii wewe Gachagua, tunakuambia whether you like it or not, 2027 hautakuwa deputy wa Kenya. Wewe ni unafomu simple na urais hautawahi ona. Tunakuambia Gachagua. Bana you have a cast. You have carried a cast. You are a cast. Hautawahi kuwa rais. Mimi nakwambia Gachagua, wacha kutembea ukitapatapa kama samaki. Wacha kumwaga machozi kama mtoto mdogo. Wacha kwenda kwa media kusema umekutoa kwa WhatsApp group. Gachagua, tunakuambia laana ya Mama Ngina, enda utubu dhambi. Mabishop wanakudanganya, unaenda kwa kanisa wanakudanganya, enda utubu dhambi. Umeko ulikosea mpaka Uhuru Kenyatta, ukatuma hata mtoto Uhuru Kenyatta alikuwa ashikwe. Gachagua, si hata tujui dhambi zako. Don't lie to Kenya. You are a curse. You are a curse to Kenyans. Tunakuambia, umekula kondoo za Mama Ngina. Ukafanya Mama Ngina akatorokea nje. Ni wewe Gachagua tunakuambia. Kwa hivyo tunakuambia Gachagua, you have a curse. Mimi nasema whether you like it or not. Kwa nini Kimani Ichung'wah hakutaki? Kwa nini Ndindi Nyoro hakutaki? Unazura zura kina Waiguru hakutaki. Unaenda kuji bembeleza kwa Uhuru Kenyatta, hakutaki. Unaenda kusema wewe ndo kingpin. Kingpin ni Uhuru Kenyatta. Sasa hivi ndo unasema hata Uhuru Kenyatta ni mzuri. Ni mzuri wapi? Tunakwambia Gachagua, mimi sitaki kuficha. Wacha watu wakupake mafuta. Mimi naye nitakupaka matope. Sitakuogopa Gachagua bwana. Kama ni wakati wako wa kutoka, toka na uende. Hatukutaki. Hata sahi kwa nchi ya Kenya, tunataka deputy akue mwanamke. Sio mnakuja kupaka hapa mnapaka Gachagua, ati mnapaka mafuta gani? Mtu kama ni mchafu ni mchafu. Arudi akue dio amwage changana busa. Waje kusumbua Ruto bwana. Wacha kusumbua Ruto. Wacha kumsumbua. Enda umwage changaa na busaha. Enda ushike shike watu. Tunasema hivi, Gachagua must go. Na unaenda nyumbani. Whether you like it or not, unaenda nyumbani. Why?